Yoisi. Wanafunzi wote wanaofadhiliwa na UACC. Tunawaomba. Mnaitwa na babu yenu na bibi yenu. Sante. Babu na bibi wasipowaona mnajua ataugua. Sogea kimbia. Kimbia, kimbia kabisa. Eh na bibi yenu. Bado kuna wasichana wale wanaotoka kwa babu na bibi waje. Faraja yule pati. Yes, ready. Okay. Tupe wimbo wao. I will fight for you. I will stay with you. We'll make it to the other side, like others do. I'll reach my hands out in the dark and wait for us to Makofi na vigele.